ni wanaume wangapi wamefika umri wa kuoa awajaoa kwa sababu ya woga. Awezi akamkaribia msichana akamuomba upendo na akamuomba uhusiano akiona msichana anajificha hapa machakani hapa. Ile ni njiwe. Bwana asifiwe sana. Ile ni njiwe. Ile ni njiwe. Kimwanaume kikubwa kinazeekea pale kwa sababu ya kuoga njiwe kubwa la woga. Wasichana wanajaribu kumtabazamia aelewe, alielewi kitu.